as Muslims. Just as the word Islam is an Arabic word that denotes peace. Meaning of Islam is peace. So we propagate peace at all costs everywhere. And I want all the people of the Republic of Kenya to embrace peace. From the president, from the Supreme Court, from the judiciary, from the MCAs, MPs, parliament, and the governors, so that we live in harmony as one nation. So I call upon the Gen Zs. I don't call upon you to call off the demonstration, but I call upon you that whenever you are doing your demonstrations, be cautious. Don't block the roads. Don't burn the roads. Don't throw the stones. Don't even use the twigs, because if you destroy nature, nature is going to destroy you. I'm an activist of nature. I want nature to be protected at all costs. At least you should be using even the white handkerchiefs instead. But I call upon you, all of us. It is a full participatory obligation that we embrace peace. From the presidency, from the deputy president, the governor, the MPs, the parliament, the judiciary, and all the citizens of the Republic of Kenya, that if we embrace peace, then we are going to have a good nation as a people of one republic. Na wananchi vile vile tuwe na mipaka. Wananchi na vile vile tuwe na mipaka ya kufanya mambo yetu. Maandamano ambayo yanaendelea katika nchi yetu haya ni kwa ajili ya ugumu wa maisha. Basi na sisi wananchi tulie katika vilio ambavyo vitafanya kwamba kiongozi ama viongozi wetu waone nini kutusikiliza. Wazazi, watoto, vijana ambao wanapigania haki ya wananchi, na sisi tunaomba muende katika mwelekeo mzuri. Vijana ambao wanaandamana, basi waandamane katika amani. Tudumishe amani, ndugu zangu. Sisi wote ni nchi moja, sisi wote ni ndugu. Nchi yetu ya Kenya hii tunaipenda, hatuwezi tukaivuruga kwa siku moja. Maana nchi hii imejengwa kwa miaka mingi. Hivyo hivyo na siku moja vile vile hatuwezi tukaibomoa kwa siku moja. Lakini tukiungana kwa pamoja kwa jina amani, basi tutaleta umoja katika nchi yetu, tutaleta undugu, tutaleta urafiki, tutaleta mahusiano mazuri baina viongozi na wananchi.